Heyo, mambo inakuwaje watu wangu amazing, mimi wananiita presenter ubaye na hapa ndipo. Already kama unavyoona niko katika maeneo fulani hatari. Sio hatari hatari lakini hatari meaning amazing. Na ni hapa Eldoret, aswa hapa Rupa Fitness Center ambapo kuna lunch adodioen ambayo inafanyika hapa ndani. Tuko second floor na kuna lunch ambayo inafanyika pale ahead of the Dioen Festival ambayo itakuwa inafanyika Huruma Gardens. I mean Huruma Grounds. Siku ya leo kuanzia mida ya jioni pale, na kwenye mlango kama unavyoona mtazamaji kuna roll up bana ya Daddy Owen, ndio huyu mwenyewe pale Daddy Owen, chapter 5 album. Hii ni album ambayo Daddy Owen alikuwa amelaunch wiki chache zimepita pale katika hoteli ya Kempinski. Tulikuwepo, kama hujapata kuona video hile afika YouTube uweze kutizama, au sio? So wacha tufike hapa ndani tuone mambo yanakuaje. Na kama unavyoona upande wangu wa kushoto ambao ni kulia wako kuna lunch ambayo inapigwa maandalizi pale kabambe. Watu wakiingia wanapata chamcha pale, kwa sababu unajua siku ya leo basi kutakuwa na hafla bigi sana pale Huruma Grounds. Kwa hivyo watu wanafaa kuwa na nguvu, energy, ndio mambo yasiwe otherwise, au sio? Ndio kama vipi, njoo tuzunguke na tuone kina nani ambao wamewasili tuweze kupiga story nao once, au sio? Presenter bye. Peace. Ukiingia upande wangu wa kushoto tayari kama unapoona ni maandalizi ya chamcha, yani chakula cha mchana pale. Vyakula vimeandaliwa hapa si mchezo. Wale tayari kama unapoona wamepiga jezi ya Daddy Owen pale, kwenye kifua pale ikawa imeandikwa Daddy Owen Festival, na hapa nyuma tayari kama kumeandikwa vipi, vijana tusiwe silaha ya wanasiasa, au sio? Na maandalizi ndio kama hayo. Hapo kama unapoona kuna bonge moja la meza pale, Daddy Owen mwenyewe pale akiwa na represent, anakuwa pale taratibu ku make sure kwamba atakapokuwa anaingia kwenye show nguvu iwe energy kabisa. Hapa kuna msee mmoja anaitwa RJ mwenyewe pale, na wangu anakuwa fresh tena zaidi. Hiyo ni meza ambayo Daddy Owen yuko pale. Kuna wengi ambao wamefika pale, na ndo kama vipi nimekueleza, watu wanapata kuchamcha ndo show itakapoanza kule maeneo ya Huruma Grounds. Wasiwe na energy.